yeah, his machine jeshari. Yeah, by maano do ya marku simia. Oh, sharma boy. Asu. Shale ma basani la hale. قلبي جا أدقى أحد سيدا دقى فكر فكر بقالي يا جعل كاقا سيدا نيقالي شالي ما بسعاني ما غبتا إنا كوال ولو ما قا آذان قرن خاذي جعل كاقا مودي بانقالي إلحاني فاتوما فاتوما مع أميا فاتوما مليو إلحانة يا جماني كازم باك ولا سكويزي أتا سجويزي hata hizi njugu naona tunaanza kula mwenyewe hata haya mambo poa karibu poa nilikuwa nataka sabuni, sabuni ya Ariel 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 hapa karibu lakini sasa sikiza siko sure kama nataka Ariel ama sunlight sinaweza regesha haina shida nitakubalishia kuregesha tulia bana unauza hapa wewe tulia Eh hey, basi kutoka Aunt Fatuma nishikwa tukaa. Sawa nitakuandishia mimi sawa. Ah sawa. Nitakuandishia. Ade, yani umeamua kunibisha mbele ya mtoto rojorojo kaa yule yani amal wa erta maino. Ah ade mimi nikamwambia mama mambo kuja kuharibia customer wangu kazi acha bana. Sasa ni kuharibia nini ndugu yangu? Wewe mwenyewe usharibu jina lako mwenyewe kitambo watu wote magalada. Abdullah Makhwesti akuan. Abdullah Makhwesti. Abdullah Makhwesti ni wewe mwenyewe watu kusoma, ujaenda shule, ufanye kazi. Afadhali mimi sijasoma bro. Inaeleweka hiyo wahma akhri sana. Lakini bro wewe wasichana watu akija hapa kazi kuwapatia maziwa ya bure ana girl ana mdhou wahi kusikini ile hasa wewe unakuuliza hivi wewe kwani akuuma wewe mwenyewe kila subuhi nakusaidia hapa wewe alafu kuulize ade hao watoto rojorojo hao watu wapi ndugu yangu hao watoto wazuri waona wako wamejaa kasukanda wingi kasoma wangu lakini wanakuja after 30 minutes wanaenda lakini wewe wale mademu wataka pesa Mimi najua watu wazuri kibao mtaani wako lakini wewe huwezi watongoza kwa sababu ujigaa mugdi wae. Ujigai mugdi wae sasa watoto wazuri wataka pesa. Wewe una pesa? Yaani pochi nene yani. Pochi mene. Eh pochi nene baada ya kurasu. Pochi mene. Ah sasa si ndio hivyo. Pesa ziko ndio. Sasa watoto pia wamesoma. Hao watoto wataka watu wenye pesa. You don't know English wewe. You don't know. You don't have money. And you are white. Wazungu wenyewe wanasema black is beauty. Sasa sikiza nikwambie ndugu yangu. Mimi hata kama sina pesa Lakini waswahili anakuambia nipende toka moyoni si kwa pesa zangu mfukoni. Mwanaume ni maneno bro. Unaweza kuwa huna pesa lakini mwanaume. Mwenye duka? Yeah. Nimeambiwa sio inatumwa sunlight. Si nakwambia? Alikuwa kama sunlight. Mm. Angoja kukapitia, nakupatia. Ah, sawa. Hello? Yes. Yeah, as the way I told you, we can't do that job. Wewe unataka kulipa vixen na 200k. That is very impossible. Mimi kama bosi vixen ambao nawajua mimi they want 500k. At least yani msichana ajivunie akiwa ako katika hiyo video anajivunia vizuri eh unapatia pesa kishua ili yeye mwenyewe pia kaweza kubadilisha maisha yake lakini ad low bukhul kuna sirta shakhadas mulugulu I can't do that work yeah kazi ya kanisa hiyo kazi ya kujaza magunia upepo kupiga bahari rangi hiyo kazi kama hiyo tafadhali hamashkura maajuran ah kama ni kazi kama hiyo bana haiwezekani ndugu yangu zingua brother kidogo Mimi nilikuwa najua utanifuata watu wazuri kama nyinyi want to become a vixen sio? Eh. You want to be good, you know? You know to you want to get money, right? That's how we do. Sisi ndio tuko hapa wenyeji. Mimi mbona hata sijakuitia maneno ya kutajirika? Ya nini mimi nashangaa mtu mkubwa atembea zipu iko wazi. Mimi nilikuwa ninakuita tu tambulishe funga suruali yako. Ah. Asante.